gamba anaondosha. Chama amefishwa kwa hiyo amekubali marhaba kweli kweli pale. Kapiga kaachia pasi. Marhaba fundi akafishwa kikoi haelewi nini kimetokea pale. Kakikuta. Oh, kwa mara nyingine tena yule yule fundi wa mpira Chama mara ya pili kabla kwenda dressing room. Kratis chota Chama aliambulia upepo tu pale bwana mdogo huyu Joseph Mkele alim